Wateja wamekuwa ni changamoto kwenye biashara yako, au ushindani umekuwa mwingi sana, watu wanaofanya kitu unachokifanya wamekuwa wameongezeka, na wateja wanakuwa ni changamoto kuwapata, au wanakuwa wanakwenda kwenye biashara za watu wengine zinazofanana na yako? Leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kwenda kuwavuta wateja kwenye biashara yako na kufanya waone biashara yako kwamba ni ya tofauti na ya kipekee kwa njia hii rahisi nitakayokwenda kukuelekeza hapa. So cha kufanya, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Kwa kufanya maombi haya maalum nitakayo kuonyesha hapa, wateja watakwenda kumiminika kwenye biashara yako, utakuwa na mvuto wa pesa, wateja watakuwa wanaiona sehemu yako ya biashara kama ndo sehemu ya kuja, watakuwa wakikaa wanasema tu niende nikanunue kitu kwa fulani, yani watakuwaza muda wote. Hivi vitu ndivyo utakavyokwenda kuvitumia wakati wa kutengeneza hichi kitu ninachokuonyesha cha namna ya kuvuta wateja kwenye biashara yako. Ukiwa na imani ya kutosha na ukiwa umeamini hichi ninachokuelekeza, ninaomba utakifanya kwa umakini na utakwenda kuona mabadiliko kwenye biashara yako. Haitakuwa sawa kabisa na ukiwa hujafanya kabisa. Utaona biashara yako ikianza kuwa ya tofauti na jinsi wateja watakavyoanza kuongezeka, na hutashinda siku nzima bila wateja. Cha msingi inabidi uwe na sehemu maalum unapofanyia kazi zako, na utakwenda kuweka hichi kitu ninachokuelekeza hapa kwenye biashara yako, na wateja watamiminika na wataongezeka kwa uhakika. Njia hii ni uhakika, kiufupi inahitaji tu uwe na imani. So mahitaji yetu muhimu, utahitajika kuwa na chumvi, kama hii hapa chumvi, utahitajika kuwa na chumvi kidogo, na hii hapa pembeni ni mdalasini wa unga. Kama tunavyojua, chumvi huwa kazi yake ni kulinda na kuondoa vitu vyote vibaya ambavyo vinakuwa vipo karibu yako au kwenye biashara yako. Kwa hiyo hii chumvi itakwenda kuwa kama ulinzi na kuvunja vitu vyote vibaya ambavyo vipo kwenye maeneo yako ya biashara. Na huu mdalasini kazi yake mara nyingi huwa ni kuvuta pesa na kuvuta bahati na kujisafisha kwenye mwili wako au biashara yako. Kingine unachohitaji, unahitaji kuwa na mchele. Na mchele sio mwingi sana, kiasi kidogo tu, ila unahitajika kuwa na mchele. Mchele huwa ni alama ya utajiri au alama ya kuvuta pesa na bahati kwenye maisha yako. So utahitaji kuwa na mchele. Hitaji lingine, unahitajika kuwa na pesa za sarafu, coins. Unahitajika kuwa na pesa za sarafu. Za kwangu hizi hapa, na utakuwa na pesa zako za sarafu. So utakachotakiwa kwenda kufanya, utachukua chombo chako, kama ni kibakuli kidogo au kitu chochote ambacho unakiona unaweza kutengenezea hichi ninachoenda kukuelekeza hapa. Mimi nimechagua kufanyia kwenye hii glasi yangu hapa. So nitakachokifanya cha kwanza, nitachukua mchele na nitaumimina kwenye chombo changu hiki. So utamimina kama ni kwenye kibakuli au ni nini, ila cha msingi umimine mchele kwenye hicho chombo chako ulichopanga kufanyia. Na hapa nimekwisha kumimina mchele kwenye chombo changu. Na utakapomaliza kumimina mchele, kitakachofuata utaweka chumvi kwenye huu mchele. Na vyote hivi utakuwa ukifanya huku ukiwa unanuia kuondoa vitu vyote vibaya ambavyo watu wameshafanya juu ya biashara yako, watu ambao wamefanya biashara yako isionekane, wateja wakimbie kwenye biashara yako. Maana ndo kazi ya chumvi, kuondoa vitu vyote vibaya ambavyo viko kwenye biashara yako. So utakuwa ukimimina chumvi hii kwenye huu mchele huku ukiwa unanuia kwamba vitu vyote vibaya ambavyo viko katika biashara yako maeneo hayo vyote visiweze kuipata biashara yako. Kitu cha pili utakachomimina kwenye mchele huu ni mdalasini. Nao utamimina kwenye mchele huku ukiwa unaendelea kunuia kwamba unavuta wateja kwenye biashara yako, pesa zimiminike kwako, na uwe mtu mwenye bahati na mvuto wa pesa, na kusiwe na mtu yoyote wa kukufikia katika biashara. Wateja waone duka lako na pesa ziwe hazikauki kwako. Maana mdalasini ni kuvuta bahati ya pesa na mtu kupata pesa. Mambo yote yanayohusiana na uchumi na pesa, mdalasini huwa ndo kazi yake. So utakuwa ukimimina mdalasini huku ukiwa unanuia kuvuta pesa na wateja. Na kitu cha mwisho baada ya kuweka
mdalasini, kinachofuata utachukua zile pesa zako za sarafu na utaweka juu hapo. Kama mimi unavyoona ninavyozitupia hizi pesa humu kwenye hii glasi yangu. Hapo nimekwisha kuweka, kama unavyoona humo ndani, hapo nimeshaweka vitu vyangu vyote vile vitatu. Nimeweka mchele, nimeweka chumvi pamoja na mdalasini, na nimekwisha kutupia zile pesa zangu za sarafu humo ndani ya mchele. Kinachofuata baada ya hapo, utaishika hii glasi yako kwa mkono wako wa kulia. Inategemea na wewe umeweka kwenye bakuli au kwenye chombo gani, ila utakishika kile chombo kwa mkono wako wa kulia, na kisha utaanza sasa kunuia kwa ujumla. Utanuia kila kitu ambacho unakitaka. Utanuia wateja wamiminike kwenye biashara yako, pesa zije kwako, na utataja jina lako, mfano mimi Asha Waziri. Na kwenda kuvuta wateja kwenye biashara yangu kwa uwezo wa Mungu. Watakuja kwenye biashara yangu na watamiminika. Na vitu vyote vibaya ambavyo vimeshafanywa maeneo ya biashara yangu ndio sababisha biashara yangu isionekane, vitakwenda kuondoka, na utanuia kila kitu ambacho unakihitaji kuhusu biashara yako kukua, huku ukiwa umeshika hii glasi uliyochanganyia hivi vitu. Utanuia pale kwa muda mrefu, utachukua kama dakika 10-15 ukinuia, huku ukiwa na imani. Ila nasisitiza kunuia inabidi uwe na imani ya kutosha na kile unachokifanya. Na baada ya hapo, hii glasi yako utaichukua na utakwenda, sio glasi tu, nimesema kwamba unaweza kufanya hichi hata kwenye kibakuli au chombo chako chochote kidogo ambacho unakiona kiko portable. Baada ya hapo utaichukua hii glasi yako na utajitahidi uende ukaiweke, au hapo hicho ulichofanyia hichi utachukua na utakwenda kuweka eneo lako la biashara. Utaweka kama ni chini ya meza, yaani hakikisha unaweka sehemu ambako pamejificha, mtu hataiona. Utaificha pale kwa muda wa siku kama 3, halafu utaondoa. Baada ya hapo utatoa tu hizi pesa zako, na vitu vingine unaweza tu kuviondoa, hakuna shida yoyote. Utaweza kama ni kumwaga huu mchele, hakuna shida, maana maombi yako yanakuwa tayari yamekamilika. La kisha kwa muda wa siku 3 hichi kitu kinakaa eneo lako la biashara. Hii ni njia nzuri sana ya kuvuta wateja na kuondoa vitu vyote vibaya kwenye biashara yako au eneo lako la kazi. Napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya za namna ya kuongeza wateja au kuvuta wateja kwenye biashara yako na kuondoa vitu vyote vibaya ambavyo watu wanavifanya kwenye biashara yako. Asanteni sana, na huo ndio mwisho wa somo letu la leo.